Okay, ni Focus Digital. Na leo basi tuzungumzie kitu kuhusu Infinix. Najua unaifahamu kampuni ya Infinix, ndio kampuni ambayo ina trendi sasa hivi kwa kuwa na simu bora na zenye bei ambayo ni affordable kwa maisha halisi ya Mtanzania na Afrika. Basi tuanzie mbali kwamba kampuni ya Infinix makao yake makuu ni nchini China katika mitaa ya Hong Kong. Na kampuni ya Infinix ilianzishwa mwaka 2012. Kampuni hiyo ya Infinix ina vituo vya utafiti na maendeleo huko Paris na Shanghai. Lakini simu za mkononi za Infinix zinatengenezwa nchini China na baadaye kusambazwa Afrika na nchi nyingine kama India na jirani. Ndio maana ukifuatilia review nyingi za products za simu za Infinix utakuta ni Tanzania, Nigeria pamoja na India. Ndio mataifa makubwa yanayotumia bidhaa za Infinix. Lakini kama ufahamu ni kuwa kampuni ya Infinix inaubia na kampuni ya Tecno. Hawa sio washindani bali ni wa yani tuseme ni washiriki. Yani wanasaidiana, wako wanakopaleti katika mambo fulani hivi kwa katika biashara, sio washindani, ni washindani wenye ushirikiano. Sasa tuje hapa kwamba ni simu za aina gani kutoka kampuni ya Infinix ambazo zina ubora sana. Ukitaka kufahamu kampuni kufahamu simu ambazo zina ubora kutoka kampuni ya Infinix ni simu zote za Infinix ambazo zina tunaziweka katika kundi la Infinix Zero series. Ukifuatilia kuna Infinix 05 08 06 08, zero zote zina uwezo mkubwa. Katika namba moja ya kampuni ya simu za kampuni ya Infinix ni Infinix Zero series. Yani ukikuta simu yote ya Infinix yenye series ya 0, ukakuta labda 02 03 04 05 06 08 08 07, hizo zina uwezo mkubwa. Lakini tukihamia kwa series nyingine yenye uwezo namba mbili, inachukua Infinix Note series, zile Infinix Note 8, Note 7, Note 6, Note 5, Note 4, zile zote zina uwezo mkubwa pia, ikichukua nafasi ya pili. Kutoka kampuni ya Infinix inayochukua nafasi ya tatu ni OT series. Manake nazungumzia zile Infinix OT 6, OT 7, OT 8, OT 9, OT 10, OT 11, 12, kama zipo zinaendelea kuzalishwa, zote zina uwezo mkubwa. Kampuni ya Infinix sasa hivi ina simu bora na zenye uwezo mzuri kuanzia kamera, processor na ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Ndio maana Infinix ni simu inayopendwa na Watanzania ambao kipato chao kidogo kipo katikati, ukiachana na wale wanaopenda simu za Tecno. Lakini ni kuambie kuwa Infinix hawako katika ushindani na Tecno, ijapo Tecno wakiachia na Infinix nao wanaachia, lakini hizi ni kampuni mbili ambazo zipo chini ya uongozi wa mtu mmoja. Ndio maana Tecno inazalishwa nchini China katika mji au jimbo la Hong Kong, na Tecno inazalishwa katika nchi ya China katika jimbo hilo hilo la Hong Kong. Lakini tofauti yake ni kwamba watu wa Infinix wanafuatilia sana kujua watu wanapendelea nini, watu wanahitaji nini, mabadiliko gani wafanye, na wanafuatilia, wanafanya uchunguzi mwingi katika simu nyingine wanafanyaje na wao wanaboresha zaidi. Utaweza kukuta kwamba katika Tecno labda Tecno simu fulani yenyewe haina kitu, haisupport 4G, wao wanaongeza 4G. Labda wanakuta Tecno haisupport labda OTG ambapo unaweza kuchomeka flash pale na ikasoma fresh kwenye simu yako, basi Infinix wanabadilisha na kuweka katika mtindo mzuri ambao wewe mwenyewe utakufaa na utakuwa mzuri. Utakuta labda wanaongeza megapixel, labda Tecno umeshia simu fulani lakini megapixel zake za kamera haziko poa, basi Infinix itakuja ina megapixel ambayo iko vizuri. Lakini mengine yote wanafanana, ukiangalia processor utakuta zinafanana, ukubwa wa kioo utakuta zinafanana, kamera, mkao wa kamera zinafanana, zitatofautiana megapixel na uondo mwingine, templates mbalimbali ambazo zinakuwa katika mambo kama hayo hapo. Hii ni Focus Digital, usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la Focus Digital, yani Focus D I G I T O. Ciao.